as number two for the Rebels Charges competition. Bandari FC wamepanda hadi nafasi ya tatu kwenye jedwali la KPL baada ya kualaza Kakamega Homeboys bao moja mtungi kwenye mechi ambayo ilichezwa uwanjani Mbaraki. Bao hilo la pekee lilifungwa na mshambuliaji Darius Msaga katika kipindi cha kwanza na kuipa timu hiyo ya Pwani alama tatu muhimu na ushindi wa kwanza kwa kocha mpya Bernard Mwalala. Katika mechi nyingine ambayo ilichezwa leo, Nicholas Kipkurui aliipa Zukericho ushindi wa bao moja kwa nunge dhidi ya Chemelil Sugar.